Sa sarili, tayo funga, insert download it. Programu yoyote au moja yoyote mpya ambayo utakuwa unahitaji. Kwanza kabisa na download kitu kinaitwa Utorrent ambayo yenyewe inapatikana free kabisa ukifungua browser yoyote. Kwa una type hapa Utorrent ambayo ni hapa imetokea. Una search then una download hapa. Una download moja chap chapu. Ni free kabisa, ni afu ni mbili tatu tu. Una download. Alafu una install, kisha install tayari. Unakuja ni browser hapo naandika kikass hapa kikass. Ukishamaliza na naifungua hii hapa kwenye list hapa, naifungua kwenye list yenye itakuja itakupa option hapa. Unakuja kwa search kitu chochote, search kitu chochote hapo juu. Au kwa mfano unachukua hii hapo, unakuja hapa juu, kuna hichi kiana hapa, unaenda hapo sawa. Hapo itakuja yenye automatic kwenye Utorrent. Hapa unakuja unachagua folder ambayo video nataka ikafikia, au program au kitu chochote ambacho nataka download, and then unakuja na press okay. Baada ya kuchagua folder na press okay, hapa unaona itaanza ku download hapa. Naona inaanza ku download, kwa ni simple. Inaenda yenyewe, ikishamaliza unaenda kule unatafuta, inakuwa imeisha. Thank you. Usiache kusubscribe channel yetu ya Kilolo TV kwa video zingine mbalimbali. Asante.